بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa au silsila ya durus ambazo tumeziweka kwa ajili ya tasfih ya baadhi ya ibada, tulimalizia walillahi alhamdu wal minna ibada ya wudu. Na alhamdulillah tuendelea kuizungumzia ibada ya sala. Tulisoma utangulizi katika kikao kilichopita, na insha Allah taala tutaanza kuisoma sala kuanzia kikao cha leo. Risala tunaoitumia katika kukumbushana ni risala ya Sheikhna Ahmed ابن حاج الجزائري حفظه الله تعالى. قال بسم الله الرحمن الرحيم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة استقبل الكعبة في الفرض والنفل. alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم anaposimama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala, akielekea al-Kaaba, maana akielekea qibla. Na ikiwa mtu yuko katika mji wa Makka na ana uwezo wa kuiona al-Kaaba, itakuwa ni wajib kwake yeye kuelekea ain al-Kaaba, lazima aielekee al-Kaaba yenyewe kwa sababu aiona. Ama kwa wale ambao wako mbali, basi wao waelekea jihat al-Qibla au jihat al-Kaaba, waelekea upande ambao al-Kaaba ipo, taelekea upande ambapo al-Kaaba ipo. Na hii ni katika swala ya faradhi, kadhalika katika swala ya sunna, في الفرض والنفل. وكان يقف فيها قائما في الفرض والنفل. نعلكو ومتوم صلى الله عليه وسلم أكسماما كتك صلاياك إذن صلاة فراضي أو صلاة سنة علكو أكسماما. قال وصلى في مرض موته جالسا. اما katika yale maradhi ya mauti yake Mtume صلى الله عليه وسلم aliwahi kusali kwa kukaa. قال في التعليقات وان عجز عن القيام صلى جالسا متربعا كما في السنه. ikiwa atashindwa kuswali kwa kusimama, ataswali kwa kukaa, lakini kikao ambacho ni sunna, kinachopendekezwa mtu kukaa anaposwali akiwa amekaa, ikiwa atakaa chini, basi ni kikao cha at-tarabbu. Tarabbu ni kule mtu anakokunja miguu yake yote miwili, kama vile watu wengi leo wanavyokaa wakati wa kula, kunja miguu yake miwili hivi. Ama hicho kikao mlichokaa saa hii, wengi wenu mmekaa kikao hicho saa hii kusikiliza darsa, hicho kikao ndio sunna wakati mtu anaposwali kwa kukaa. Sipokuwa akishindwa au akiwa amekaa juu ya kiti ni masala mengine, lakini ikiwa amekaa chini, hicho kikao mlichokaa ndio sunna. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa sio wajibu,
sio wajib. Ikiwa pia hicho kikao kitamshinda, almuhimu atakaa. Qala wa kana sallallahu alayhi wa sallam yaqifu qariban min as-sutrati wa ya'muru bidhalika. Nantajaribu qadri ya inavyowezekana nisifanye taaliqat za ziada, ili iwe sahali kufahamika hii risala na ichukue muda mfupi. Kwa hivyo taaliqat tukazosoma ni hizi ambazo zipo, na nyingine pengine tupite tusisome. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu qariban min as-sutrati wa ya'muru bidhalika. Na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali husimama karibu na sutra, na alikuwa akiamrisha jambo hilo, na mtu asifanye tasahul na sutra. Atakikana anaposwali, iwe ni swala ya faradhi, iwe ni swala ya sunna, awe karibu na nini? Na sutra, asiwe mbali na sutra. Na kuna ikhtilaf baina alulama katika hukumu ya sutra. Wengine wakaenda kuwa ni wajib kuswali kwenye sutra, na wengine wakaenda kuwa ni jambo linalopendekezwa, lakini wakasema ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Ingawa pamoja na hayo, iwe ni wajib iwe ni sunna, si sawa kwa Muislamu kufanya upungufu katika jambo hili. Ajibidishe anaposali, awe ataswali ikiwa sutra iko mbele yake, kinyume na baadhi ya watu wanavyofanya. Wapo baadhi ya watu kwa ile chuki na hiqd waliokuwa nayo dhidi ya salafiyin, dhidi ya ahli sunna, ni kuwa yeye aona akiswali bila ya sutra ataka kuwaonyesha masalafi kuwa mimi na itakidi sio wajib, na nitawaonyesha nitaswali bila sutra. Hii ni khasara yako, ni khasara yako. Tuseme sio wajib kama yeye unavyofuata. Je, ni jambo lapendekezwa ama halipendekezwi? Ukisema lapendekezwa, kwa nini uliwache wakati waweza kulifanya? Au kwa sababu fulani amesema? Kwa wako baadhi ya watu wawacha sutra kwa kukusudia, ili amsikie mtu wa sunna amwambia kwa nini uswali katika sutra, asimame kama simba kupinga sunna. Sunna si ya masalafi, sunna ni ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Salafiyun wamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo sunna. Kwa hivyo weka sutra mbele yako, usilete siasa katika dini. Kuna watu ile siasa ya demokrasia imewabeba katika vichwa vyao mpaka wataka kuitia katika dini. Yaani muhimu yeye awe katika mkondo wa wapinzani, awe atapinga kila kinachozungumzwa, maadamu kimezungumzwa na salafi basi atakipinga tu. Watu wajiepushe na maslaki kama haya maovu. Weka mbele yako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na Muislamu, hakuna njia ya kheri kama ukawa katika wale ambao hawaulizi jambo lolote alilokuja nalo mtume sallallahu alayhi wa sallam, hii ni wajib ama ni mustahab. Akisikia ni mustahab awacha. La, jaribu kwa kadri ya unavyoweza kufuata kila alilokuja nalo mtume sallallahu alayhi wa sallam. Liwe ni wajib, liwe ni mustahab, jaribu kufuata kwa kadri ya vile utakavyoweza. Hata ukasikia mtume sallallahu alayhi wa sallam apendekeza jambo fulani, usiliwache maadamu waweza kulifanya. قال وكان صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نتوما صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema hakika kila amali anazozifanya mwanadamu ndani yake kuna nia, bimaana hawezi kuikwepa nia. Na nia mahali pake ni wapi? Ni moyoni, wala si kutamka. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mmoja atalipo kulingana na nia yake alivyonuia katika ile ibada anaoifanya. Ama kutamka nia wakati mtu anapotaka kuanza kuswali, fa bid'atun muhdatha,
ni uzushi uliozuliwa ambao hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal huwa naqsun fil aqli, bali ni upungufu katika akili, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kwa usije wewe katika swala ukaanza na waitu usalli fardh salati adh-dhuhri arba'a rak'atin لله تعالى أو سأحنا سأو مأموما أما إماما لله تعالى كيشو كتاب قلت تكبير أن السيسي انظوري نعسري أي لكواني على سيري نويت أصلي ركعة كوان زي وشاكو بيت يوم باكي نويت أصمام بو أمبايا هاكو يفندي شمتوم صلى الله عليه وسلم نأليت نص حديثي حتى كماني ضعيف nusu hadithi ambayo Mtume wa sallama amefundisha matamshi kama haya kuyasema kabla ya swala au kabla ya ibada ya yoyote ile katika zile ibada ambazo Mtume wa sallama amezifundisha, kuwa alete Mtume wa sallama amesema hapa, sema na waitu usalli fardha salati dhuhri arba rak'atin ma'muman lillahi ta'ala fi masjidi kadha bi tarikh kadha. Haya mambo yote yani katika uzushi ambao ma anzalallahu biha min sultan, mahali pania ni ndani ya moyo. Qul atuallimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah, Allah yajua kilichoko ndani ya moyo wako. Ukija swali tu moja kwa moja ingia katika swala yako. Qala wa kana sallallahu alayhi wa sallam yusalli ahyanan fi na'alayhi, wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akiswali akiwa amevaa viatu, na hii ni katika hali ambayo itakuwa vile viatu kivivaa havitadhuru ile sehemu na uswali. Lakini kwa mfano katika hali ambayo sisi tuko nayo leo, mabusati yaliyotandikwa misikitini, huwezi kuja na viatu vyako ukaswali, utakuwa ufanya makosa, kwa sababu hali ilikuwa haiko namna hii wakati alipokuwa kiswali na viatu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa mfano kwa katika uwanja watu waswali Eid, kwa mfano uwanjani, kwa sababu pale ni uwanjani, waweza kuvaa viatu vyako maadamu ni visafi. Swali na viatu vyako ni sunna, swali na viatu vyako. Ama kwa mfano uko nyumbani kwako, si lazima iwe msikitini, hata nyumbani kwako waswali sunna pia, chukua viatu vyako vaa swali nyumbani kwako na viatu. Kwa hivyo ni sunna ahyanan kuswali ukiwa umevaa viatu, na hii ni jambo ambalo yatakikana Waislamu wakumbushwe na wafundishwe, wasije wakamwona mtu aswali na viatu wakamuita kafiri. Kuna baadhi ya watu utawaona wakizungumza maneno kama haya, na nakumbuka zamani yani tulikuwa tukiambiwa, kwa mfano wale wachezaji mpira wa Saudia huwa waletwa wakiwa waswali wamevaa viatu uwanjani kule wanakokwenda mfano. Lakini kwa kuwa watu wachukia sana ile nchi, yani hizi fikra zimelishwa na Mashia na Masufi kuchukia ile nchi, wachukia sana ile nchi, waona vile wana kibri wale waswali na viatu wale, kwa sababu wewe mzuka ndio una hivyo. Lakini sunna ni sunna, ya juzu kuswali na viatu. Samani nikisema hivyo, sababu ukiwa wapinga jambo huna ilmu nalo, basi wewe ni jahilun murakkab, ni jahilun murakkab. Kuna jahil basit, jahil basit kila mtu anayo, mimi wewe fulani alani. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, kila mmoja amezaliwa hakuna jualo. Lakini pole pole asoma na jahal basit, hutamkuta mtu akipinga jambo hana ilmu nalo, bali anachokipinga atakuwa akifahamu ndio akakipinga, anachokiunga mkono ana ilmu nacho akakiunga mkono. Ama jahil murakkab, yule aweza kupinga jambo ambalo hana ilmu nalo, mujarrad kuona tu hii hakuna hii. Ukimwona mtu kila kitu
hakijui yeye kile kitu, akaja tu, pengine ni sunna, akaruka tu, waona wafanya nini, ngalia ile haifai, karuka moja kwa moja. Ujue ni jahil murakkab, jahil murakkab, la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri, hajui, lakini yeye hajui kama hajui. Na hii jahal ambao ni murakkab ipo sana haswa katika hizi kanda zetu za pwani huko. Kwa nini? Kwa sababu tumelishwa fikra sisi, kwa kuwa ni wa pwani basi dini twaijua, kwa kuwa sisi tumezaliwa pwani huku tumelishwa fikra kuwa dini twaijua. Lakini ukweli wa mambo, dini haijulikani kwa kuzaliwa, dini yajulikana kwa kusoma. Ukijifunza dini utaijua. Ukibaki bila kuisoma dini, wewe wasikiza khutba za Ijumaa peke yake, huna elimu wewe, wewe ni msikilizaji khutba. Na ile khutba pia pengine waisikiliza kwa sababu huna budi. Kama ingewezekana ungekuja kwenye swala tu ya Ijumaa ukaswali ukenda zako, pia ile khutba waona ni nzito kwako wewe kuisikiliza. Na itategemea wenda kusikiliza khutba wapi. Je, ile khutba ndani yake ni elimu watu wafundishwa, ama ni khutba ambayo ili mradi tuambiwe tumeswali, wallahi naswali Ijumaa. Ili mradi ukiulizwa umeswali Ijumaa, wallahi naswali. Basi ikiwa ni ile Ijumaa ya haki ya Mungu naswali, ujue utakwenda na haki ya Mungu naswali, hakuna faida utakayotoka nayo. Na hii ndio waqi' alim ambayo tuko nayo. Najua yaudhi maneno haya kwa baadhi ya watu, lakini ndio ukweli, ndio ukweli ulivyo. Usizungumze jambo huna elimu nalo, utaaibika. Wako katika wanaonyoshewa vidole katika mujtamaa wetu kuwa hawa wana elimu, na wakapinga mambo ambayo hawana elimu nayo, kisha baadaye wakabainikiwa kumbe yale mambo yapo na yana dalili katika Qur'an na Sunna. Hakuna mtu ajua kila kitu, yapo amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wamefanya ili jambo, lakini kwa kuwa halijui lile jambo, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, wakakadhibisha jambo ambalo elimu yao haijafikia, ikawa ni sababu ya wao kutumbukia katika ujinga kama huu. Almuhim ni nukta imetokamana na kukumbushana sunna ya kuwa yajuzu kwa mtu ahyanan kusali akiwa amevaa viatu, na watu watakikana waelimishwe, waelimishwe ili jambo na watu wa sunna. Baada ya kuelimisha watu, watakikana baadhi ya hizi sunna wakifanya nini, wakizitabikisha amaliyan, ili watu waone. Wajua waweza kusoma, lakini kile jambo kio hukulifanya pia bado ukashtuka. Kwa hivyo lisomeshwe, watu waelezewe, kisha lifanywe amaliyan. Wallahu almusta'an. Qala wa salla marratan 'ala al-minbari bi qasdi at-ta'limi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuswali juu ya mimbar kwa makusudio ya kuwafundisha masahaba namna ya kuswali. Swali vipi juu ya mimbar? Pengine mtu anaweza kuuliza swali, atasujudu vipi na yuko juu ya mimbar? Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aliposwali juu ya mimbar Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kuanzia mwanzo, Allahu akbar, akarukuu, samia Allahu liman hamid, i'tidal. Alipofika katika sujud, faraja alqahqara, akarudi nyuma, akashuka polepole ile mimbar, kisha akasujudu katika ardhi. Sujudu, alipomaliza sujud, aliposimama tena, akapanda tena juu ya mimbar, akaendelea na ile swala. Masahaba wakiwa wamuona, hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akimtizama. Na hii ni sunna ambayo sijui kama kuna mtu aweza kuitabikisha mpaka sasa. Sijaona
Allahu a'lam ikiwa kuna mahali ishatabikishwa hata kama ni mara moja peke yake katika umri wa ule msikiti sijaona. Lakini lau kama utaitabikisha hii sunna mara moja tu peke yake, nafikiri ile balaa itakayozuka, sisemi katika msikiti, nasema katika mji au nchi, usishangae. Asadala hii sasa mpya hii jamaa zetu. Oh, jamaa swali juu ya mimbar, alafu haraka ngapi wajua ukirudi rudi nyuma hivi, kisha yusujudu chini. Hii mtoka wapi? Pamoja na kuwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alilifanya hili jambo mbele ya masahaba, kwa yule aliyembora katika hao atasema lakini hii wakati ule si leo. Naelewa. Inshallah ile khutba yako uwe mwanzo utafundisha mwanzo, katika ile khutba utoe na hadithi, ueleze vizuri kabisa kuwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alifanya. Jamani, basi leo mimi nitafanya hivyo leo hapa. Tumeelewa? Tumeelewa. Tumeelewa. Kwa hivyo mimi nitafanya hivyo. Na swali juu ya mimbari hivi. Na hivyo hivyo watu watakuwa na shaka na hiyo sunna. Kwa sababu ya tarbia mbovu tuliolelewa nayo ya kudharau na kupinga mambo mingi ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa tusema kuwa vile itakavyokuwa aliwahi Mtume sallallahu alayhi kuswali juu ya mimbar kuwaonyesha masahaba namna gani yatakikana mtu kuswali. Hii ni faida, chukua kaa nayo. Kaa nayo na wewe pia usishangae ukiona mtu afanya hivyo. Hata kama sisi hatuwezi kufanya, wengine wakafanya, basi angalau pia lile neno limefika kwa Waislamu wakasikia kuwa ah, kumbe iko hii ni sunna na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuifanya. Tumeelewana hapa? Tayyib. Qala thumma kana yastaftihu as-salata biqawlihi Allahu akbar. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikuwa akifunguza swala yake kwa kusema Allahu akbar, yarfa'u biha sawtahu wa yusmi'u man khalfahu, anyanyua sauti yake masahaba waliokuwa nyuma yake wakimsikia. Na hii ni akiwa yeye nani? Ni imam. Ama maamuma atajisikiliza nafsi yake, atajisikilizisha nafsi yake, wala sio kwa maamuma kila mmoja Allahu akbar, la, ni kwa imam peke yake. Ama maamuma kila mmoja ataleta takbiratul ihram bila ya kumuudhi mwenzake. Na tulitaja kuwa maamuma hana ruhusa ya kunyanyua sauti wala hakuna sunna ya kunyanyua sauti isipokuwa katika kuitikia amin peke yake ndiyo anyanyua sauti. Ama bakia ya swala asimuudhi yule mwenzake anayeswali karibu naye kwa kumnyanyulia sauti. Qala wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbiri wa taratan ba'da at-takbiri wa taratan qablahu. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akinyanyua mikono yake wakati mwingine pamoja na takbira, yani bimaana haraka ya kunyanyua mikono na kutamka takbira zaenda pamoja Allahu akbar pamoja. Wataratan ba'da at-takbir, na wakati mwingine akisema Allahu akbar kisha ndio akinyanyua mikono akiweka. Wataratan qablahu, na wakati mwingine anyanyua mikono mwanzo kisha ndio asema Allahu akbar. Kabla, baada, pamoja, zote alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana yarfa'uhuma mamdudatal asabi'i wa yufarriju bainaha, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyanyua mikono yake akiwa amenyosha vidole na kuweka nafasi baina ya vidole vyake, bimaana havifungi vidole vyake wala havipanui sana vidole vyake bali aweka nafasi kiasi Allahu akbar. Hivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yadhumuhuma, wala hakusanyi vidole vyake pamoja hivi. Wa kana yaj'aluhuma hadwa mankibaihi wa rubama rafa'ahuma hatta yuhadhi bihima furu'a udhunaihi, na alikuwa wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akinyanyua mkono wake kiasi cha pale ambapo mabega yake yako, bimaana
katika level ile kiasi cha yale mabega, wala haimaanishi kugusa mabega au kwa ubavuni huku mpaka ukafikia mabega. Kuna wengine ufanya kwa ubavuni kama wasukuma ukuta, yani kwa huku Allahu huku Allahu akbar, yani hii si maana ya muhadha, la, haimaanishi huku ubavuni, yani ubavu wa kulia na kushoto hivi. Kuna watu mmeona nafikiri kufanya Allahu akivi, aa, ni hapa mbele Allahu akbar, hapo kiasi cha mabega tu Allahu akbar, au kiasi cha masikio, yani waninyo juu zaidi Allahu akbar, wala sio ubavuni mwa masikio, si hivi. Au kuna wengine kwa kidole chao cha gumba watagusa iki kinyama cha chini cha masikio Allahu, wengine kama wapiga kelele waziba swali masikio Allahu akbar, namna hii. Zote hizi ni kaifia za makosa, na usawa ni kuwa atanyanyua kiasi cha mabiga yake au kiasi cha masikio yake kwa mbele Allahu akbar kwa namna hii. قال ثم يضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى والرسغ والساعد. Kisha huweka kiganja chake cha mkono wa kulia juu ya kiganja au mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto. والرسغ, الرسغ ni huu mfupa ambao uko katikati ya kiganja na mfupa unaokwenda pamoja na kushikana na kisukusuku wa juu hapa katikati. والساعد ni huu mfupa ambao ni wa dhiraa wa mkono wenda juu mpaka kwenye kisukusuku. Kwa hivyo hushika sehemu hizi tatu, kiganja chake, katikati ya kiganja kwenye kiungo, na sehemu ya juu hapa, kwa namna hii. Hivi ndio alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahyana yaqbidu bil yumna ala al yusra, na wakati mwingine hushika mkono wa kulia juu ya kushoto akaushika namna hii kisha akafunga. وكان يضعهما على الصدر, na alikuwa akiweka mkono yake juu ya kifua, juu ya kifua, wala sio shingoni. Wengine wasema weka shingoni huko, wako wa watu, si ati ni istihza, wako watu waweka shingoni, na nishaona mimi watu wakiweka shingoni, lakini sunna ni weke kwa nini kifua. Hapa kuna tambihi ya ajabu hapo chini ametaja, sema min mubtilati salati inda rawafid, katika vinavyobatilisha swala kwa mashia, wad'u al-yumna ala al-yusra fi as-salah, ni kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika swala. Kwa mashia swala yako imebatilika. Mwajua ni kwa nini? Kwa sababu ukifanya hivyo utajifananisha na ahli sunna na watu wa sunna, kwa hivyo wakaweka kuwa hii yabatilisha swala, si kwa dalili. Asema wala ba'sa bihi indahum hala taqiyati, ama ikiwa katika hali ya taqiya. Taqiya ni kuwa wadhihirisha kinyume na vile unavyoitakidi, haina neno. Kama mfano mshia ameingia msikiti wa sunna hivi ataka kulepua bomu, umeona, maana kwa hawaingii isipokuwa atakufanya kitu, labda ataka kulepua bomu mahali ya waue. Huyo kimwona mshia ameingia msikiti wa sunna, muangalie vizuri, huyo apanga jambo sijui nini, lakini apanga kama ataka kuua watu, ataka kuwalipua, ataka kufanya nini. Yuangalia sasa niweke wapi pale imamu atakufa pamoja na maamuma wake, maana chuki hawa. Akiingia sasa pale ambio yeye aruhusiwa kuweka kulia juu ya kushoto, na swala yako ibathiriki. Yaani ni kama kusema kwa mfano ukitoa upepo katika swala, swala yako itabatilika. Lakini ukienda msikiti wa Ahlusunna wewe toa upepo, swala yako itakuwa iko sawa kabisa. Ingia akilini. Si umefahamu? Sisi twasema kwa mfano ukitoa upepo katikati ya swala, swala yako itabatilika. Maana yake tahara una tena. Lakini ukiingia msikiti fulani wale watu wala pojo sana na dengu, basi wewe piga mzinga pale, lakini swala yako yasihi. Kwa nini? Kwa sababu uko mali fulani. La. Yani hii ni kukuonyesha upungufu wa akili za mashia. Kila siku tukiwaambia, na aliyasema maneno haya ni Khomeini katika kitabu chake Tahrir al-Wasila. Khomeini amesema maneno haya, mujalladu wa kwanza safha ya 280. Msione wasingiziwa, ndio kauli yao hii Rafidha. Na wengi katika watu leo hawajui itikadi chafu za mashia.
na fikhi yao feki feki kama hii, ya ajabu sana. Na wala Waislamu hawaelimishwi, ndio kuona wengi kati hasa Waislamu ambao wameathirika na dunia huwa watetea sana Mashia. Ah, wamejenga mashule, wamefanya hivi, wamefanya vile, yeye angalia nini? Afadhali wao wana community yao, wasaidiana. Hata makafiri pia wafanya hayo, ndio watakuwa wako sawa? Hii ni itikadi yao chafu. Alhasil, Mashia ndio itikadi yao hii, kwa ukiweka mkono wako wa kulia juu ya kushoto, sala yako itabatilika. Nafikiri tutasimamia hapo insha Allah, tutaendelea katika kikao kitakachokuja pale ambapo Allah atatuwezesha kufika. Kwa hiyo tumefikia katika kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika kifua anapoanza mtu ile swala yake, anapokuwa katika hali ya kisimamo katika swala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Barakallahu fikum.